DJ Lighter. DJ Bunduki. Ghetto Superstars Entertainment. Lighter. It's not your logic. Fire, body blazes. Fire, fire. The next generation, tutakula pia. Yule head master, nina wenda zaidi. Nikisonga mbele bado wanapaka waka. DJ Bunduki. DJ Lighter. Kama ni chambari tu. Kama ni chambari tu mesha wakalia. La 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 la. La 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 la. La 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 la. My name is Roberto. Hey, what's up? This is Roberto all the way from Zambia. And you gotta check out DJ Lighter. Tuweke zote. Kuna nyime vunjika? DJ Lighter. Lighter. DJ Bunduki. Ghetto Superstars Entertainment. I'm gonna take you to